Naishi natumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu. Nyeusi ya wana inji na nyekundu ni ya damu. Kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo. Yaani mimi ninaposikiliza hii wimbo kwa hakika saa zingine huwa nasikiliza nikilia machozi, huwa nasikiliza nikikumbuka wale wazee waliopigania hii taifa la Kenya, waliopigania taifa letu wakaiondoa katika mikono ya wakoloni. Ndio maana tuko huru siku ya leo. Inanikumbusha mzee Jomo Kenyatta, the first president of Kenya, hakushutuliwa na risasi, hakushutuliwa na kufungwa gerezani. Yaani inanifanya ninakumbuka wale wazee wetu wote ambaye walipigania taifa la Kenya, kwa sababu siku ya leo tunaishi tuko huru kabisa. Hatuna shida, hatuna matatizo, tuko na freedom ya kuishi kwa taifa letu. Lakini ile wakati wakoloni walikuwa washachukua nchi yetu, washachukua taifa letu, hatukukuwa na lolote, hatukukuwa na la kusema, tulikuwa tunatumika vibaya. Kama wewe ni Mkenya na huwa unasikiliza hii wimbo na haikukumbushi mahali popote, haikukumbushi mahali ambapo taifa imetoka, na haukumbuki wale wazee waliopigania hii taifa, ndio maana siku ya leo sisi tunaishi vizuri, tunaishi kwa amani, jua wewe si Mkenya mzalendo. Mkenya mzalendo yoyote anaposikia hii wimbo ikiingia kwa masikio yake, kitu cha kwanza anafanya, anakumbuka wale wazee waliopigania hii taifa la Kenya, na kitu cha pili, machozi lazima itamtoka, kwa sababu president wetu wa kwanza ambaye ni Jomo Kenyatta aliweza kuteswa sana gerezani, aliweza kupitia mambo kubwa sana, mambo magumu kabisa, alitendwa mambo mabaya sana, lakini hakujali. Aliona tu apiganie taifa la Kenya ili sisi siku ya leo tukuje tuishi tukiwa huru. Na natamani sana mtu anipeleke, anionyeshe kaburi ya mzee Jomo Kenyatta iko wapi, maana nataka nifike niende nione hiyo kaburi ya huyo shujaa aliyepigania taifa, shujaa aliyefungwa gerezani.